What's up, guys? Welcome to my YouTube channel. Please like, subscribe, and don't forget to push that notification button. Kondo ya uka. Nez Long. Achanya po. Drifta trip. Guys, apa? Ya lula nomba. Ari kwa tama bazi mwaiti. Pari wama bazi. Nomba katushipewa. Tulelelela Nez Long. Tulelelela mfumi ya nai mwekaidi. Mwana sitashani. Mwiseba nya zaveni hapo. Mwanishwa zaveni ari kwa tama bazi. Mwiseba nya hapo. Asa Z Hip Hop fans. Fuhiri nai kuta omfato. Oh, uwa mwe bifi. Naiwe, walanda kwe. Tumone mkali ni nani? Tuwa konfa kapondo. Na yewe tule kudore la pupena. Fia kulemba pa my Facebook. Fuitulefua tumfo ya ufumia nimbo. Fumia Nez Long. Ineshide support ori onse. But nimbo na fi drifta fia wama mabaz. Hapa ya fuma ya kari. Yeka yeka ba after ba. King of buzz. Wambia na vya na kuhuza. So pose nikuwa mana wa Nez Long. Not feel mulele mbapa Facebook ati loading, new music loading. Feel loading a finish. Kabi FM studio, pange nimbo, umwewe na feel kumano kwa. Wagai. Muli ba rapa vashani. Wa drifter. Part 2 mwarafu mia. Pantu mule mbele po part 1 pate. So tuarafu watumone part 2. Telefone fina tu mwarancha na tu mwishite na ni natu shu mwine chita promote ka album. But na wepaya sana na temwaji. So otherwise tulelo lera Nez Long.